babe, umejam. Hii kwa mistake yangu hata. Hiyo mistake yako inaenda kazi. Sasa Siondoe gari kwenye iko. Babe, umejam. Nakuuliza usiondoe gari, kwa hivyo huko kwa nyumba. Zii. Usiondoe gari, hadi ama ni sponsor kaa. Kaa, nimeuliza kaa, nimejam, umeongeza gari. Na expect nifanye. Babe, sasa it was a mistake. Mistake si mimi nilikwambia, si nilikwambia usijaribu kuingia. Mbona ulikuwa umeenda hapo at the first place? Sasa unajua nilikuwa na drive huku and then nikapata tu errand babe. Hizo sites. Si nilikwambia usiingie highway. Babe, pole. Ngoja si hujui ku drive kabisa, ndio? Imagine nimegongesha tu light ya mbele. Ni mse yako nyuma alikuwa mbele. Umegonga mtu ama wewe umegongwa? Ni amenigonga juu nikaa ameenda na nyuma. Sasa kwa hiyo